صلاه وسلام على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. احييكم بتحيه الاسلام الخالده. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. السلام ورحمه الله. حقيقه اليوم tuna furaha kubwa kupokea mmoja katika nguzo za dini hii. Sababu unapozungumzia kutangaza dini ni jambo la kwanza ambalo Muislamu atakiwa aliweke akilini. Nguzo ya da'wa hii, ndugu zangu Waislamu, lazima ipewe kipaumbele na kila Muislamu na kila mtu awe da'ia. Na leo insha Allah Ta'ala tuna mmoja katika vijana wetu ambao ni matunda katika matunda ya istiqama, matunda mazuri. Na kwanza kabisa shukrani zetu lazima zimwelekee Allah mtukufu Jalla Jalaluhu, ambaye alifungua akili watu wawili, Sheikh Zahir Al-Alawi na Sheikh Muhammad Al-Musaidi, kuanzisha mishwar, safari ambayo leo tumeanza kutuma matunda yake kwa kujenga misikiti mingi, kujenga madrasa nyingi pande nyingi katika East Africa na nchi nyinginezo katika Europe, America na sehemu tofauti duniani. Watu hawa, ndugu zangu Waislamu, mwanzo kabisa walikuwa hawajuani, lakini leo kuna kazi moja ambayo wameifanya na wanaendelea kuifanya toka wameanza, leo wana miaka 25 au zaidi. Na vile vile kuungwa mkono kwa kiwango kikubwa na Sheikh Mufti wa Oman, samahatu Sheikh Ahmed Al-Khalid hafidhahullah ta'ala wa ra'ah, iliwapa nguvu na morali kubwa ya kuendeleza kazi hii. Na leo baada ya miaka yote hii tumeanza kama nilivyosema kutuma matunda mazuri mazuri, na athari zinaonekana kwa vijana wetu ambao leo wamekuwa katika mistari ya mbele katika kutangaza qala Allah qala Rasulullah. Na bila shaka naona nyewe wenyewe sehemu mbalimbali hapa hapa katika nchi yetu ya Oman, maimamu wengi, makhatibu wengi katika msikiti mbalimbali, kuanzia Al-Amirati mpaka Maabena, tunapozungumzia Maskat, maimamu wengi katika msikiti wametoka ni matunda yale yale katika matunda ya mti ambao unaitwa Istiqama International. Kwa hivyo tumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala, lakini shukrani ya pili inawaelekea nyie ambao mara nyingi mlikuwa wenye mikono iliyofunguka kutoa sadaka zenu, kwa kushiriki kwa fikra au kwa mali na hali, kwa kuipa wakati nafasi dini yenu, kuipa nafasi dini yenu kuitangaza kwa namna au nyingine, ama kama mlishiriki kwa fedha, kwa pesa au kwa fikra, zote hizo ni sadaka tunjaria. Leo waliokuwa wametoa katika mali zao na kuelekea akhira wameshakufa, leo matunda haya bado yanaendelea, na ndio sadaka jaria aliyokuwa amehitaji Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba amali za binadamu katika isipokuwa kama ataacha sadaka jaria, mojawapo katika mambo matatu aliyotaja sadaka tunjaria, na hii ni sadaka yenye kuendelea, ambayo huenda mtu alitoa sadaka miaka 20 mwanzo kabisa, wakati kina Sheikh Muhammad Al-Musaidi wameanzisha jamiyat Istiqama Alamia, na alishakufa na 19 baada ya kutoa sadaka yake, lakini leo anaendelea kupata thawabu kupitia vijana hawa ambao wamesoma katika majengo, katika madrasa, katika misikiti, katika madrasa za Qur'ani, ambazo yeye alishiriki kwa msumari au tofali au hata simenti au kwa juhudi au kwa fikra. Sasa thawabu zake zinaendelea hadi leo, kwa sababu sadaka tunjari amejenga. Kwa hiyo tuendelee kusupport jamii ya Istiqama Alamia, na nyinyi wenyewe baada ya mhadhara leo mtajua matunda gani, na huu ni mmoja, ni mfano mmoja katika mifano ya maelfu. Leo tunapozungumzia Istiqama ina wanafunzi 1032 all over the world au duniani. Wanafunzi 1032 wapo chini ya Istiqama Alamia. Wote hawa wapo wenye uwezo wao, wapo walikuwa hawana uwezo kabisa. Kwa hiyo tuendelee kusapoti Istiqama ili tuendeleze kupata thawabu baada kufa kwetu bismillah. Tuseme inshallah ta'ala. Sitochukua muda mrefu ila nitamkabidhi Sterling, dereva wetu, dereva wa muhadhara wa leo, wa safina au rubani wa safina ya leo, Sheikh Khamis Al-Ghammam, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Barakallahu fiik wa tafadhali. Fatafadhali mshukuru na majura. Ustaz,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. أحمده سبحانه وأشكره مولانا حمدا يليق بجلاله وكماله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة الحق والعدل، تنجي قائلها من عذاب يوم الدين. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالراية البيضاء والجبهة الغراء والشريعة السمحاء، أرسله الله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه حيا وميتا، وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين، وعلى كل من اهتدى بهداه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الإخوة الأكارم، أحييكم بتحية الإسلام، تحية السلم والسلام، تحية لسكان الجنان، قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ثم إننا نحمد الله أولا حمدا كثيرا متواليا، وإن كان يتضاءل دون حق جلاله وكماله حمد الحامدين، على أن شرفنا وشرفكم بهذا اللقاء، لقاء في طاعة الله، لقاء تحت رحمات وبركات من الله عز وجل. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو أصدق القائلين: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتدارسون كتاب الله يتلون كتاب الله ويتدارسون فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. بعدكم شكر الله سبحانه جل جلاله نكوزتاك زيادة رحمنا ماني زمويندين تمي محمد صلى الله عليه وسلم تكيوة مكتانا كتيكا سهمو جنبو باتيكانا بركة الله نرحمة الله نكتاج وانا الله سبحانه جل جلاله tunamuomba Allah atukutanishe katika pepo kama alivyotukutanisha hapa katika dunia. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, majtamaa qaumun fi baitin min buyutillah. Hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah. Illa nazalat alayhim as-sakina yatluna kitab Allah, ikawa wanasomeshana kitabu cha Allah, wanasoma kitabu cha Allah. Wayatadarasuna fima bainahum, na ikawa wanafundishana baina yao. Illa nazalat alayhim as-sakina, isipokuwa Allah mtukufu atawateremshia utulivu. Tunaposema utulivu, ayuha al-ikhwa al-karim, tunaongelea nusu ya dini. Tunapoongelea sakina, tunaongelea nusu ya dini, kwa sababu Allah subhanahu jalla jalalu ameiweka ndoa miongoni mwa malengo makubwa ya ndoa, litaskunu ilaiha, ili mkapata nini? Utulivu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ndoa ni nusu ya dini. Kwa maana ukifanya kwa hesabu nyepesi kwamba utulivu ni nusu ya dini, wale mauzabi tunawapa bishara ambao hawajaoa kama wanapata utulivu wa dini hata katika vikao vya kheri kama hivi. Illa nazalat alayhim as-sakina, wanapata utulivu. Naam, wanapata utulivu kwa sababu anayekufa akiwa ni mtulivu anakwenda janna.
kwa nafsi ya aya, ya ayyatuha an-nafsu al-mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Sikia maneno ya Allah, akwambia Allah subhanahu kwamba atakapokuwa anakufa mwanadamu, basi ikiwa alikuwa ameishi katika utulivu, basi ataambiwa, atapewa bishara ya ayatu an-nafsu al-mutma'inna, ewe nafsi uliotua, uliotulizana katika maisha ya dunia. Si jambo jepesi. Unajua watu kiwaambia utulivu, mtu anatasawari kwamba ni jambo jepesi, si jambo la kawaida. Leo unaona katika dunia watu wanahangaika kwa ajili ya kutafuta utulivu. Mtu anaweza akawa na mali mingi, lakini pamoja na hayo akatoa mali yake apate madaraka, sivyo? Anatafuta nini katika madaraka? Utulivu. Anaweza akawa na madaraka, lakini bado madaraka yasimtoshe, akaiba na mali, anatafuta nini? Utulivu. Kila mmoja akafanya jitihada mbalimbali, akajenga makasri makubwa makubwa, akajenga kadha, akajenga kadha, sababu yote anatafuta utulivu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakudhaminia utulivu kwa muda wa saa moja, muda wa nusu saa, muda wa dakika 45 ukikaa katika vikao vya khairi kama hivi. Tumwombe Allah subhanahu atujalie kwa miongoni mwa utulivu. Illa nazalat alaihim sakina wa ghashiyatuhum rahma. Leo nitaishia katika pointi mbili tu katika kuelezea faida za majalisi, tuingie katika mada iliyokusudiwa. Illa nazalat alayhim sakina wa ghashiyatuhum rahma, kisha wakafunikwa na rehema za Allah subhana jalla jalalu. Rahma, unapoongelea rahma ya Allah katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema kwamba tumeijawa rehema, kwamba Allah mtukufu asema tumeijawa rehema katika pati 100, katika ajiza, katika sehemu 100. Yani rahma Allah ameitengeneza au ameiumba, kisha akaigawa ile rehema katika sehemu ngapi? 100. Halafu akachukua moja ndio akaileta duniani. Ile rehema moja aliyoileta duniani ndio unaona leo watu wana akili, wanatengeneza ndege, wanatoa sadaka, wanasali, wamekuwa Waislamu, wameleta mitume, vimeteremsha vitabu, tunapata maji safi ya kunywa, tumeshatengenezewa na maesi, tumetengenezewa sijui na mahita, tumefanyiwa kadha. Haya mabala yote naona duniani na maheri yote naona duniani ni ile rehema moja. Ile rehema moja imewaenea mpaka wanyama, kiasi kuku hawezi kumuumiza mtoto wake kwa ile rehema moja. 99 Allah subhanahu asema naziweka kwa ajili ya waliokuwa waumini siku ya kiyama. Allahu akbar, Allahu akbar. Sasa wewe unadhaminiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba ukikaa katika kikao miongoni mwa vikao kama hivi, Mtume anasema wa ghashiyatuhum rahma, zote 100 zinakufunika wewe. Mwanadamu anayejua faida na ubora wa rahma za Allah subhanahu wa ta'ala haziwezi kumpita faida kama hizi. Na wallahi si muda mkubwa, lakini subhanallah, wakati mwingine shaitani yatalabu bila ukuli, ayacheza zile na akili. Tazama, mwanadamu kapewa saa 24 kwa siku. Katika saa 24 kwa siku analala masaa 8. Katika saa 24 kwa siku anafanya kazi masaa 8. Yamebaki mangapi? Yamebaki 8, au sivyo? Katika hizi 8, haya masaa 8 aliyobaki anaswali dakika 50. Amebakiwa na saa ngapi? 7 na dakika 10. Hizi ndio nashati za kiibada za kawaida za kila siku zinajirudia rudia. Kwa hiyo anabakiwa na masaa 7 na dakika 10. Masaa 7 na dakika 10 mwanadamu anafanya nini? Kwa maana muda huu ndio utasikia alikuwa akipika,
mwingine sijui amekwenda zake supermarket, mwingine akasema nataka nikatembelee sijui Amirati sijui wapi, mwingine akasema sijui nataka nikatembelee wapi. Ndio hizi siku zilizobaki. Kwa maana ukichukua hesabu ya haraka haraka iliyoandikwa na Karim, kama mwanadamu atapewa umri wa miaka 60, atapewa umri wa miaka 60, kwa maana miaka 20 atalala, miaka 20 atafanya kazi. Na ukichukua hizi 50-50 anazosali, kama atajitahidi akakaa ile katika mstari, basi anaweza akapata kama mwezi mmoja hivi. Sasa kwa muda wa miaka 60 mwanadamu amesali mwezi mmoja, alafu siku zote zilizobakia, yani miaka takriban, alafu ondosha miaka 14 ya utoto, alikuwa hadithi thawabu ana dhambi. Anabakiwa kama na miaka 5 hivi sijui. Kama 4 na kidogo hivi. Hebu niambie, kama hukuzidisha kheri, ndio kaambiwa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba umri wa umma huu ni mdogo, miaka 60-70 basi. Halafu yakaletwa mambo yanafidia zile amali za miaka iliyofanyaje iliyopita, kwamba mwanadamu pamoja na umri kidogo, lakini awe amefanya mambo makubwa. Sasa miongoni mwa mambo makubwa kama hayo ni yepi? Ni kukutana katika halakati za dhikri kama hizi. Hapa unakuja unaandikiwa rahma, na katika kitabu cha Allah jalla jalalu anasema rahma yake, wa rahmati karibun min almuhsinina, kwamba rehma yangu ipo karibu na wale ambao ni wenye kufanya wema. Inna Allah la yudhiu ajra man ahsana amala, Mwenyezi Mungu hapotezi matendo ya wenye kufanya wema. Na ukianza kuingia kwenye hii bahari ya rehma za Allah, ni bahari kubwa, ni bahari pana, inataka mashekhe waliotabahari katika da'wa na mambo mengine ndio waingie. Unwanu hadha al-liqa bi'idhni rabbil ardi was-samaa ibnur rasul. Unwanu ya liqa yetu ya leo, tunataka tuongelee kuhusu mtoto wa Mtume. Na tuliposema Mtume, watu wote wametabadari kusema sallallahu alayhi wa sallam, wakifikiri tutamuongelea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na sisi hatutamuongelea mtoto miongoni mwa watoto wa Mtume Muhammad, lakini tutamuongelea mtoto wa Nabiyullahi Nuh alayhi salam. Na mtu anaweza akasema, kwa nini umuongelee mtoto wa Nabiyullahi Nuh na usimuongelee baba yake ambaye ni Mtume Nuh? Tutamwambia kwamba mitume hawa wameletwa wakawa ni binadamu kama sie, wakaoa, wakafanya mambo mbalimbali, wakazana, wakapata watoto, ili sisi tupate kujifunza kutokana nao. Na kwa ajili hii ndio anasema mwenye kusema, buitha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam insana fatazawajani yuallimana kaifa natazawaj. Ametumwa mtume akiwa ni mwanadamu na akaoa kwa ajili ya kutufundisha sie namna gani tuoe. Kwa maana mwanadamu anapooa anapewa mkono pale, anaambiwa tunakuozesha ana hukumu kitabu llahi almunazzal wa sunnati nabiyhi almursal, au sivyo? Anaambiwa tunakupa mke kwa hukumu ya Qur'ani na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tusiongelee mambo ambayo tutayagusa baadaye kidogo, tuone ni kweli ndoa zetu zinakwenda sawa sawa na alivyotaka Mtume, au watu wamezusha ya kwao, halafu tunadanganyana mbele za watu ala hukumu kitabu llahi wa sunnati nabii. Waja'ala Allahu lahum dhurriya, na Allah subhana jalla jalalu akajalia hawa mitume kupata watoto, liyuallimana, ili Allah apate kutufundisha sisi, kaifa nurabbi auladana, vipi tupate kuwalea watoto wetu, kaifa nataaya shumahum, vipi tuishi nao watoto. Na kwa ajili hii ndiyo maana tukachukua namudhaji ya mtoto wa Nuh, ili tujaribu kutazama namudhaji hii haipo leo katika jamii zetu, na vipi akina baba wanataamali na namudhaji ya watoto kama hawa.
Na bila shaka ya mnajua kwa Nuhu ni miongoni mwa mitume wakubwa kabisa katika Uislamu, katika wale ambao wanaitwa ulul azmi. Maana kama ilivyotajwa katika vitabu kwamba mitume ni mitume na manabii 124,000 pamoja kama kuna khilafu katika maula katika masala hayo, lakini inatajwa kwamba katika hao kuna 313 rusul, na katika hao rusul kuna 25 waliotajwa ndani ya Qur'ani, na katika 25 waliotajwa ndani ya Qur'ani kuna watano the biggest one ambao ndio wakubwa kuliko wote, ambao katika hao yupo Nabiiullah nani? Nuhu alayhi salam. Halafu katika watano hao yupo ambaye ndio bosi wao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa Nabiiullah Nuhu kafanya dawa, kawalingania watu kwa muda wa miaka 950 kama ilivyokuja katika nasi ya Qur'ani. Na akatumia asalibu mbalimbali kuwalingania watu. Na akawaita watu katika dini. Inni da'awtu qaumi layla wa nahara falam yazidhum du'a'i illa firara. Sema nimewaita watu wangu usiku na mchana, wananikimbia. كلما دعوتهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. ونجفنيكا ونجفو لمقوة واتاكي كسكنيزا. أكاليتا ترغيب وترهيب أكاجريب كوا راخبيسا يعني كوا تجيه مزوري مزوري يا بيبوني. استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم باموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم انهارا. هذا جaribu kuwarahibisha kwamba hebu muamini Mungu nyewe watu, Mwenyezi Mungu atakuleteeni mvua, Mwenyezi Mungu atakupeni watoto, atakuongezeeni riziki, atakufungulieni mambo mbalimbali. Ama yatakillaha yajal lahu makhraja kana akawapa kila aina nasaha, akawarahibisha. Naam, binadamu anapenda mali, asifu summi almal mala lian alqalba yaminu ilaihi. Mali imeitwa mali kwa sababu moyo unamini, unaelekea katika mali, ndio maana ikaitwa mali. Wasummi alqalbu qalba liannahu yatakallabu, na moyo umeitwa moyo kwa sababu unageuka geuka, kwa maana leo uko hapa kesho uko pale, na unapogeukia zaidi ni kwenye maslaha. Sasa Nabiiullah Nuhu anawalingania na anawaonyesha maslaha, anawaonyesha mali, mali ya yursil samaa alaikum midrara, mvua itakujieni. Wayumjidikum bi amwal, kisha atakujazieni mali, mtakuwa na mali tele. Wayajal lakum jannati, na Mungu atakufungulieni mito, mtapata mabustani kijani kibichi mtaona. Wayajal lakum anhara, kisha mtapata na mito yenye kupita. Watu hawakusikia. Nuhu akatumia usulubu mwingine wa kuwatisha. Malakum la tarjuna lillahi wakara, muna nini watu nyie, mbona hamuonyeshi heshima kwa Allah? Tabani ukitazama usulubu anaotumia sayyiduna Nuhu, unaweza ukasema ni usulubu ambao ni muathir, unaleta athari kwa yule ambaye atakuwa ana moyo. Lahu qalbun wa alqa samaa wa huwa shahidi, ambaye ana moyo na analosikia na kusikia hali ya kuwa yuhadhir. Uslubu huu unamfaa, na bila shaka kabisa atasikia na ataingia katika taa. Lakini min ajaibi dari wa gharaibi alayam, miongoni mwa ajabu za zama na miongoni mwa mambo mageni katika masiku, basi ni kwamba mtu wa kwanza aliyekuwa katika uasi alikuwa ni mtoto wake sayyiduna. Mtoto ambaye yeye angelikuwa ni khalifa. Ukisoma katika mitume waliopita, basi utaona walikuwa wakimwomba Allah subhanahu wa jalla jalalu wapate watoto, ili wale watoto waje wawe ni sehemu ya kazi ya baba yao. Kimtazama Nabiiullah Ibrahim anamwambia Allah, rabbi habli min as-salihin, Mwenyezi Mungu nipe watoto miongoni mwa watoto watakaokuwa wema. Na Allah subhana jalla jalalu akamjalia, akampa, fabasharnahu bighulamin halim, tukambashiria
kwamba atapewa mtoto bulbul kabisa, mtoto mzuri. Falamma balagha ma'ahu saya, basi alipofikia muda wa kuwa anakwenda na baba yake, ana baba yake, baba yake akamwambia, mwanangu, nimeona katika ndoto mie ninafanyaje na kuchinja, unasemaje? Chao mtoto amelelewa katika toa, akainukia, na kwa sababu anatarajiwa awe ni nguzo kwa baba yake, anasema ya abati ifal bima tu'mar wa arid ifal bima tu'mar satajiduni insha Allah minas sabirin, fanya ulivyoamrishwa, utanikuta ni katika wenye kufanya subra. Ukimtazama Nabiyullah Zakaria alayhi salam, Nabiyullah Zakaria anafikia umri, hana mtoto, analia, anakwenda kwa Allah, anamwambia, anambia, Mola wangu, mimi unavyoniona nishakonga na tayari kichwa kimewaka kwa mvi. Ukitazama mvi zimekwashakuwa weupe mwili mzima. Nataka mtoto aje akamate dawa baada yangu. Allah subhanahu anasema tutakuletea mtoto, jina lake nani? Yahya. Lam najal lahu min qablu samia, hakuna mwingine tulompa jina kama hilo kabla yake, tutakupa Yahya. Awe mtoto wako ashughulike na dawa baada yako. Hii ndio ilikuwa taauta yantasawar, kwamba katika hali kama hiyo mtoto wa Nuhu, baba yake anafanya kazi miaka 950 ya kuwalingania watu katika dawa, badala ya yeye kuwa na baba yake anakuwa against na baba yake. Vipi inakuwa moyo wa mzazi wakati ule? Bila shaka anakuwa na maumivu makubwa sana, bila shaka anakuwa na maumivu makubwa sana. Nabiyullah Nuhu anaamrisha na Allah jalla jalalu, anaambiwa tengeneza safina, anatengeneza safina tayari. Allah subhana jalla jalalu anatoa maji kutoka katika ardhi na anatoa maji kutoka katika mbingu. Faltaka almau ala amrin qad khudir, maji yakakutana ya juu na chini, yakawa nakutana kwa amri iliyokwisha kukadiriwa, na anaona na anapanda katika safina. Wahiya tajiri, hali ya kuwa ile safina inapita, fi maujin kaljibal, ikiwa katika mawimbi kama mlima. Halafu mara anamuona mtoto wake amekaa pembeni na anaelekea, na bila shaka gharka itamkuta, na yeye amali na matarajio yake yapo kwa mtoto wake. Anamuona mtoto wake anakwenda kuangamia, huruma ya mzazi inakuja. Ndio Allah anahadithia katika kitabu chake, anasema wanada Nuhu ibna, hapo tena Nuhu akaona, mwanangu anaangamia, mwanangu anakufa. Fanadahu Nuhu, sasa ikabidi amwite mtoto wake. Wakana fi ma'zan, na alikuwa amekaa pembeni, hana mpango na babake. Anamwambia ya bunayya arkab maana, mwanangu, njoo upande pamoja na sie, njoo uingie katika safina. Wala takun ma'al kafirin, wala usiwe miongoni mwa wa makafiri, usikae pamoja na makafir, njoo ingia. Wala takun ma'al kafirin, usiwe pamoja na makafiri wewe. Mtoto, na hapa tunataka yani mwanadamu mzazi cha kwanza ajue ile taayush, na ajue zile amari zinapopita kwa mtoto. Kuna wakati mtoto anafikia umri, anafanya kitu kinachoweza, anapenda kitu kinachoweza istiklal, anapenda awe huru, anatoa maamuzi yake. Wakati mwingine yale maamuzi yanamwathiri yeye na anayeathiri jamii. Mzazi kama hakuwa amesimama sawa sawa, mtoto huyu anaweza akapotea. Mtoto anatoa karari nzito
anamwambia baba mie siji saawi ila jabalin yasimuni min alma. Baba wewe umepanda safina, wewe ukipanda safina maji hatari, likija wimbi moja hicho kisafina chako kitazamishwa. Mie nimesoma najua, wacha bana nitapata zangu katika mlima. Na hiyo ndio lugha ya vijana wa leo, hawajitambui, hawakutambulishwa. Matokeo yake watu wanafanya mambo hovyo hovyo, wanaishi hovyo hovyo, na matokeo yake wanakufa hovyo hovyo, na watafufuliwa hovyo hovyo, na watapelekwa mahala hovyo hovyo. Man shabba ala shay'in shaba alayhi, atakaye ujana wake atakayemalizia katika jambo na atasekea hapo. Starajie kwamba mtu ambaye, yani leo tazama katika vijana wangapi wanajua kusoma Qur'an. Huu ni msiba na umeenea, hatuna itimamu na Qur'an. Kila mmoja yuko busy, dunia imemkalia mbele, anaona sijui itakuwa vipi, hakuna itimamu. Ukiuliza katika wazee wangapi wamekaa na vijana wao walau kila baada ya alfajiri wakakaa wakawa wanasema nao Qur'an? Hakuna. Kijana si ajabu akapitisha miezi miwili mitatu hajaigusa Qur'ani. Ukimuuliza katika Android zimo, sikoma hakuna. Hapana, misafu mingapi? Mimi na misafu 10. Sio fulani na fulani na Alani na Hayani ibn Bayani, Tamir ibn Tamir, na wote wamewajaza wondani. Lakini muulize, umemsikia lini huyo Alani ibn huyo Hayani ibn Bayani? Umemsikia lini wewe? Hana habari. Fungua umo utakuta muziki. Vijana kama hawa ndio hawa hawa watoto wa Nuhu. Bali si ataweza kusema kama mtoto wa Nuhu bora. Kwani ni kwa sababu baba yake bora, au sivyo? Hebu tazama, huyu ni mtoto wa nani? Wa mtume. So mimi na wewe hivyo. Huyu mtoto wa mtume, mimi na wewe vipi? Maana tayari yeye mwenyewe, wewe baba mwenyewe unajijua balaa ulionifanya uko nyuma, unalijua. Sasa huyu Nuhu umri wake wote kamaliza katika toaa, katika kumtii nani? Allah. Mtoto wake huyu hapo anamkatia baba yake fasla hivi, saawi ila jabalin yasimuni min alma. Baba panda wewe, nenda na kiboti boti chako hicho, mie tapanda zangu mlima ule, tajikinga mlima, utanikinga kutokana na nini? Kutokana na maji. Baba anajitahidi kutoa nasaha, lakini anaambia la asima leo, leo hakuna akukukinga wewe, panda humu. Lakini wapi, sikio la kufa isikii dawa. Samaki mkunje ngali mbichi, asipo akishakuwa mkavu tayari, ukijaribu kukunja unafanyaje? Kata, unamvunja. Fahala bainahuma almawj, basi haikupita muda, mawimbi yakaja yakapitia, yakakinga baina ya mtoto na baba, kila mmoja aende na zake. Ndio mwisho wa habari. Habari haijesha, habari haijesha kwa sababu mzazi ana huruma na mtoto wake. Habari haijesha kwa sababu mzazi ana huruma na mtoto wake. Nuhu anashuka katika boti, anashuka katika meli, jambo la kwanza anamkumbuka nani? Mtoto wake. Asema mwanangu ameangamia, na hizi ndio hali za wazee. Anakwenda msikitini anasema, "Hii mwanangu bwana, ah, Mwenyezi Mungu amuhidi," anakaa anaomba dua. Ndio hali ya Nuhu, hiyo ni hali ya wazee. Kwa hiyo tunaweka, tunafanya tashkhis kwamba unaona hali ya vijana wetu walivyo leo. Halafu unachukua mtoto wa Nuhu unamweka ni mumathil, ni mfano. Na leo vijana wamechukua mifano kama hawa watoto wa Nuhu. Tazama namna vijana wanavyovaa leo, wanamwiga nani? Wanaiga watoto wa Nuhu walioja duniani leo.
Tazama watoto leo wanavokata nywele. Wanaiga kwa nani? Si watoto wadogo na sometimes unaona vitoto vidogo vimekata nywele vimechimbwa hapa mwingine. Leo intasharatil muyua katika jamii za Kiislamu. Imekuwa kijana barobaro, yani kijana wa kiume kujifananisha na kujiweka na kujipamba kama mwanamke ndio fashion leo. Ipo katika miji leo. Ndio fashion. Yani vile kina kijitengeza, vile akitoka akionekana si nini katengeneza hapa kalemba hivi ndio anaona ndio fashion ile yani. Yeye ndio katoka hapo. Vijana wenyewe wasema katokelezea. Muyua. Na ukienda kwa mabanati ndio misiba imejaa huko. Mtihani moja kwa moja. Wengine wamefungiwa ndani lakini ajiza tutawasuli zinafanya kazi yake. Maana kuna WhatsApp, kuna nini? Basi si mapicha na YouTube huko. Maana yupo ndani lakini yuko barabarani anatembea. Yupo ndani lakini yupo barabarani anatembea. Nisikwambie na CD zinazopigwa katika maharusi eh? Maana kuna maholi, kuna nini, watu wanakamatana, sijui wasema, mpelekea ami huko, sijui kwa mahala fulani, kwa Uingereza, sijui kwa Omani, mwingine akamwambia kwa Zanzibar, sijui ndio wapi, basi vinatengeneza vile visidi vile. Wanaona wanaofana wasiofaa. Binti kae kwa ndani huko, lakini yupo nje anatembea barabarani. Wanaiga kwa nani? Wanaiga kwa watu tuanumu waliojaa duniani. Mfano hawa mumathiluhum. Akina baba ndio Nuhu sasa. Wazazi ndio Nuhu sasa. Wao wamekaa na kuomba dua na tasbihi. Jitihada moja kubwa anaifanya hakuna. Mwenyezi Mungu atuhidi. Mwenyezi Mungu atuongoze. Nuhu anashuka katika safina. Jambo la kwanza anaweza nalo mtoto wake. Wanada, sikia maneno ya Allah. Hakusema wakala, kasema wanada. Na kunadi maana yake ni kutoa sauti. Yaani ni sauti yenye kuonyesha kuna kitu kimemgusa, kimemtachi hasa. Na unaambiwa wanada. Alivoshuka tu cha kwanza akaanza kupiga kelele. Wanada Nuhu Rabba. Cha kwanza akampigia kelele Mola wake, Rabbi Mola wangu. Inna ibni min ahli. Mwanangu ni katika familia yangu. Na tangu mwanzo huko alimwambia Mungu, alimpa ahadi Nuhu kwamba nitakuwa kwa wewe na familia yako. Anamwambia mwanangu ni katika familia yangu. Na leo kuna wazee wakihadithia mabaya watoto wao, anakuambia nifanye nini? Mtoto wangu, damu yangu, nitafanya nini? Damu yangu, damu nzito kuliko maji. Ndio haya Nuhu. Anamwambia Mungu, mwanangu, mtoto wangu. Mungu ambia, mtoto wako kafanya nini? Anambia, ndio uliniahidi, wa inna wa'daka al-haq. Na ahadi yako Mungu ni kweli. Wa anta ahkamul hakimin. Na wewe ndio mwenye hikma na mwenye kutoa hukumu iliyokuwa ya sawa kuliko wengine wote. Haya ni maneno ya mzee Nuhu, ameguswa na tatizo la mtoto wake. Muhimu, hakatazwi mtu kuomba dua. Sana. Muhimu, hakatazwi mtu kuomba dua. Hii ni maudhui inshallah tutakuja kuiongelea katika mihadhara inayokuja, huko muhadhara una unwani watoto wa siku hizi. Tutakuja kuelezea namna taufiki ya Allah inahitajika katika kuongoza watoto. Kwa dua hatusemi kwamba mtu asiombe dua. La, aombe. Taufiki ya Allah ni kitu kingine. Mwanadamu anaweza akajitahidi lakini kama akupewa taufiki na Allah hakiwi. Fanahnu nuridu wallahu yuridu wala yakunu illa ma yuridu. Sie tutaka na Allah anataka na hakiwi isipokuwa anachokitaka Allah. Au sivyo?
Lakini mimi nataka tuzingatie nini ilikuwa jawabu ya Allah kwa mzee Nuhu. Maana tunaomba dua, sasa tunataka tujue Allah amemjibu nini Nuhu. Dua ya Nuhu mtume ambaye kajitahidi miaka 950 yupo katika dawa, anawaita watu wamfuate Mungu, na yeye anamwambia Mungu, mimi nataka uniongozee na unipe mtoto mmoja tu. Nini majibu ya Mungu kwa Nuhu? Halafu jipime yeye na nijipime mie na kila anayetusikia kwamba yeye na Nuhu nani bora, na majibu ya Mungu kwake yeye yatakuwa nini? Kala, akasema Allah jalla jalalu, ya Nuhu, ewe Nuhu, sikiliza. Na hilo neno ya kwa watu wa balagha wanajua kwamba ya ni harfu nidai lilbaidi, inaitwa mtu aliyokuwa mbali. Wakati mwingine anaitwa mtu aliyejisahau kwa ajili ya kukumbushwa, ndivyo wanavyotuambia wenye lugha yao. Kama mtu ni muasi anaambiwa ya asia, ewe mwenye kuasi. Kwa nini? Kwa sababu ameghafilika, ya ghafila, amejighafilika. Kwa hiyo Nuhu anaitwa kwa nidaa ya mbali, ya Nuhu, ewe Nuhu, kwa maana uko mbali na uhakika ulivyo. Sikiliza uhakika wa mambo, umejisahau, rudi sasa, weka akili yako sawa sawa. Nuhu, sikiliza, uwe karibu, maana amewekwa manzila ya mbali, aliyekuwa yupo karibu. Anaambiwa ya Nuhu, wewe Nuhu, innahu laysa min ahlik, fahamu jambo la kwanza, huyo mtoto si katika familia yako. Kwa maana kama baba ana mtoto ambaye hajakaa sawa hivi barabara, cha kwanza majibu ya Mungu anamwambia innahu laysa min ahlika, si katika familia yako. Kwa hiyo kaa na watoto wako, watazame ni nani katika watoto wako na ni nani si katika watoto wako. Na kwa nini innahu laysa min ahlika? Kwa sababu huyo umeshirikiana na shaitani. Ndio maana ikaambiwa hata katika dua, mwanadamu anapoingia ndani na mkewe, basi cha kwanza anaambiwa asome dua, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaktana, tukinge na shaitani na ukinge na ukinge shaitani yule utakayeturuzuku katika watoto. Kwa maana inaonekana na katika surati al-Isra, ukienda Allah subhana jalla jalalu anabainisha anaombea shaitani kwamba nashirikiana nao wa binadamu katika watoto, pia wametajwa. Kwa maana unaweza ukawa na familia, umekaa watoto wako wanne watano, wawili watatu wa shaitani, wawili ndio wa kwako. Kawaida tu shaitani kesha jenga kibanda nyumbani kwako. Sasa anza wewe kufanya jitihada za kujaribu kuwachomoa kwa watoto wa shaitani wawe watoto wako. Sio maneno yangu mie. Mtu haviseme ukijana leo kaja kasema si hatuna watoto wote wa shaitani. La, sisemi mie hivyo. Asema Allah subhana jalla jalalu, innahu laysa min ahlika, huyo mtoto si wa kwako. Aambiwa nani maneno haya? Anaambiwa Nuhu aliyemtumikia Mungu miaka 950. Mimi na wewe mkubwa katika wote 60 70, na miaka hiyo kapoteza miaka 20 amelala, miaka 20 anafanya kazi, miaka 15 anacheza, miaka 5 amesali mwezi mmoja na siku kidogo, miaka 4 na miezi 11 na siku kidogo ndio ambazo amekaa, ameenda rehi na amefanya nini na mabadala yote mengine. Halafu anaambiwa ina ulaisa minahali, kaanaweza kakasirika huyu? Ana haki hasa kukasirika yeye? Mtu akaambiwa kwamba si wa kwako wewe, ana haki ya kukasirika? Hana. Ashukuru akipata mmoja wawili. Hatusemi ni watosheke, aombe dua. Mambo ya taufiki yatakuja inshallah.
Halafu anaambiwa si wako ngu vipi? Mbona mimi ndo nilitoa mahari? Mimi ndo nimemlisha, nimempeleka skuli. Lazima lije hilo swali. Anaambiwa sababu yake unajua? Innahu amalun ghayr salih. Sababu yake ni kwamba yeye mtoto huyu ni matendo yasiyokuwa mema. Anasema Allah huyu mtoto ni matendo, hakusema anatenda, japokuwa ipo riwaya innahu amil ghayra salih. Ipo. Lakini katika riwaya hii ya Hafsi innahu amalun ghayra salih. Na hii ni balagha ya hali ya juu kiasi kwamba mtu anafanya madhambi mpaka yeye ananasibishwa na madhambi yale. Yaani mfano mtu kataka katika Kiswahili nasema yule fulani shetani, au sivyo? Maana yake ni maana yake amefanya matendo ya kishetani, au sivyo? Mpaka amestahili yeye kuitwa shetani. Na fulani yule bwana malaika, na mifano ipo katika Qur'ani wala haina shaka. Shetani ameitwa waswasa katika surati An-Nas. Yaani yeye kaitwa waswasa. Ukipata wasiwasi hivi basi ndio shetani huyo. Jina lake lingine linaitwa waswasa. Na kuna watu wameitwa malaika katika surati Al-Baqara. Wama anzalna ala al-malakaini bibabila Haruta wa Maruta. Al-malakaini hapa walikuwa ni binadamu kwa mema yao mpaka Mungu amewaita malaika, ala ra'yi samahat Sheikhina al-Khalil hafidhahullahu wa ra'a. Kwa hiyo sababu ilikuwa innahu amalun ghayru salih. Kafanya matendo yasiyokuwa mema. Halafu akaambiwa Nuhu, sikiliza, fala tasalni ma laysa laka bihi ilmun. Sikiliza Nuhu, usiniulize tena mambo usiyojua. Kina baba wangapi leo wanaambiwa maneno haya na wao wamekafirika? Akina baba wangapi leo na watoto wao wanafanya mambo makubwa bali wanashirikiana nao katika maasi na wao wanakula katika arzaki za haramu, na wanajua kwamba watoto wao wanafanya mambo ya haramu na hawawezi kunyanyua hata binti shafa, hata kusema hawawezi kwa sababu wanapewa sehemu ya mali ya haramu. Wangapi? Wangapi wanajua kwamba watoto wao wanafanya maasi na hawasemi kuwakataza watoto wao wala wanajitihada zaidi ya kukaa na kunyosha miguu? Mwenyezi Mungu amuhidi, Mwenyezi Mungu amuhidi, amuhidi unajitihada. Jitahidi, Mungu atie tawfiki. Inni a'idhuka an takuna min al-jahilin. Mungu anampa nasaha Nuhu, anamwambia nakupa mauidha, nakunasihi Nuhu, usije ukawa miongoni mwa wajinga. Sasa akili kila mmoja kichwani kwake. Haya ni maneno ya Mungu, si mtoto wako kafanya matendo mabaya, usiniulize kuhusu mtoto huyo, usije ukawa miongoni mwa wajinga. Kila mmoja akili kichwani kwake, anajua nini cha kufanya. Na masala haya yanaingia na tabithu na masaili mengine, lakini wakati umetupa mkono masala ya walaya na baraa hatuyataji kwa sababu ya nyakati zinakuja mbele. Inshallah huenda tukayataja katika darusi zinazokuja. Na mwisho wa siku tunakushukuruni nyote kwa mahudhurio, na hasa wale ambao wanafuatilia darasa zetu tangu tulipoanza mpaka sasa, na ambao pia tunawashukuru wahisani wetu. Mwenyezi Mungu awalipe kheri na wajaze kila la kheri. Na nyote inshallah ni watu wa kheri, na Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Wabarakallahu fikum. La Sheikh Rashid indahu taaliq. Tafadhal, barakallahu fikum. Sio taaliq bali ni shukrani. Tunashukuru Ustadh wetu Khamis Ghamawi kwa elimu ambayo nafikiri imetuathiri sote tukiwa ni wazazi, kama ni akina mama au kina baba, kwa namna au nyingine, kwa sababu malezi nafikiri katika enzi za mwisho yamekuwa ni changamoto kubwa sana kwa kila baba, kila mama, na inahitaji kazi iliyokuwa kubwa katika enzi za mitandao, mambo ambayo yamekabilisha wazazi kuwarudisha watoto katika maadili ya sawa, yani sambuse watoto wenyewe ambao wame
kuchukuliwa na wimbi la mitandao mbalimbali. Tumuombe Allah wala tusikate tamaa, atupe taufiki ya jambo hili, jambo la malezi, malezi yetu yende sambamba na sunna kama ilivyokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoitaka, na vile vile alivyowalea watoto wake sallallahu alaihi wasallam. Bali muhadhara huu athari zake nafikiri zinaelekea vile vile kwa mababu ambao katika nyumba zao kuna watoto, sababu leo utakuta watoto wamekuwa wanakwenda makazini, wanatupa watoto wao kwa babu zao. Malezi yanaendelea, kazi inaendelea. Kwa hivyo vile vile nafikiri ni masul kullu ra'in masul 'an ra'iyatihi, kila mchunga ataulizwa kile ambacho alichokichunga. Sasa unakichunga vipi kile ambacho kipo katika mamlaka yako? Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla hapo, kabla sijamaliza maneno yangu, mwanzo kabisa nilisahau na mwenye kusahau halaumiki. Allah subhanahu wa ta'ala awajaze kila la kheri waanzilishi na wasimamizi wa magroup mbalimbali ya faidika na mawaidha. Nafikiri wengi wetu, labda asilimia kubwa ya watu waliohudhuria mhadhara huu hapo katika group za WhatsApp za faidika na mawaidha, au vijana kwa kama ni Amr al-Habsi na akhu Said al-Habsi na Nasir al-Habsi na baba yao vile vile akiwa ni yupo nyuma ya mapazia akifanya kazi, nafikiri kubwa Mwenyezi Mungu awajaze kila laheri, na iwe kazi wanayofanya katika mizani ya mema yao. Leo tunapozungumzia faidika na mawaidha, ina wanafunzi wako mshahara magrupu wanafunzi 2400 dunia nzima, kutoka mashariki, magharibi na kote katika dunia wanafuatilia usiku na mchana. Na vile vile shukrani kwa mashehe ambao wamejitolea vile vile, akiwepo shekhe wetu Khamis Al-Ghammawi katika hao wanaonguruma kila leo katika magrupu haya, na mashehe mbalimbali bila kubagua, ikiwa ni katika ahli sunna, wakiwa katika maibadi, wote wanaitwa katika magrupu haya ili waweze kutangaza kalima tauhid la ilaha illa Allah, na wafikishe watu elimu ambayo itakufaa duniani kesho akhera. Sina isipokuwa shukrani kwa shehe, kwa ustadh wetu Khamis Al-Ghammawi kwa yalifikisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalie katika mizani ya mema yake, na vile vile atuelimishe sisi yale ambayo atakuwa na manufaa katika dunia yetu na dunia yetu na akhera, tuseme amin. Na sababu tuna tamaa ya dua ya musafir, tarudisha vile vile steering mara ya pili tena kwa ustadh wetu Khamis Al-Ghammawi, sababu itakuwa karibu zaidi. Na naam, huyu Sheikh Saif al-Maskari huyu katika wasimamizi na katika makaka zetu katika faidika na mawaidha, wasiyemjua wamjue. Barakallahu fiik ya Sheikh Saif. Nimekumbusha swala la kuidhinisha watoto kuhudhuria katika mihadhara kesho. Na Sheikh Saif hapa anasisitiza, kwa sababu labda ni mgeni wetu na labda kuna kitu kime amekiona katika alipokuja Oman, anasema kwamba kwa nini tunakuja wazee tu katika mihadhara, tuwaleti watoto wetu ili wapate kuzoea kuhudhuria vikao vizuri kama hivi. Inshallah taala muhadhara wa kesho utakuwa Masjid Tauba Al-Ghubra. Anwani yake? Anwani ya kesho? Safari? Ya Madian. Safari ya Madian. Kesho Masjid Tauba baada salat al-Maghrib mubasharatan inshallah taala Al-Ghubra. Na itakuwa kwa wanawake na wanaume kama hivi, na anwani ni Safari ya Madian. Dua Sheikh Bagaw. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma jal jama'ana hadha jam'a marhuma, jal tafarruqana mali muayyada ma'asuma, la tad'afin ala ma'ana shakla la mahuma. Allahumma inna ala dhikrika shukrika ahni barat ya rabbal alamin. Rabbana afidlana wa liwalidina, اللهم اغفر لنا ولمشايخنا ومعلمينا ولمن لهم الحقوق علينا والمحسنين علينا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اغفر لنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء من الاموات انك سميع قريب مجيب الدعاء. صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. جزاك الله خير. لما قولك وكيب wakuwa hau chomozi ila zote zitaribu.